I need some special type of loving. Shorty coming into my crib and for creep. I need the heat, my baby, give me the heat. I'm up like shit, I fuck up, be like pussy. It's so cold in here, swear I'm feeling like it is the dang. Shorty coming, give me some tea. Bam, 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 ni lazima ata tea. It's high time sasa tupate mtoto. Najua imekuwa long since tuanze kukaa pamoja ama nianje. Niko ready. Na si ati tupate mtoto hii alafu tena uanze ku complain sijui responsibilities nini. Eh? Si ndio? Asizi complain cha fraya sana. Kweli? Uko sure? Niko sure. Au utaona kama time yako inaenda kwingine. Hapana. But hata hivyo si unajua nakupenda sana. Najua. Ninafanya nishinde nimekukofia hivi vyote wewe. Si unajua hivyo. Najua. Tupanga. But hata si wacha nikukimbilie kabla kafu ianze. Aina aje, nitamanage leo. Hapana, tusirisk. Wacha tu niende. Sawa basi. Poa. Paranoia got me moving. This paranormal kind of feeling. It's making me feel like I'm stupid. Slowing me from fucking this BJ. Hey, you need a team, bro, you alone, man. Sometimes you need a gang to fit among men. Sometimes you need to gather and have your own squad. When the devil comes, you fight it as a whole gang. I'm killing all these rappers with some good buzz. Head to the toes, feel like I'm Escobar. Cause I'm high on a jet called marijuana. Shorty send me news from Madagascar. In fact, I'm a soldier wreck a squad. I'm the type you shoot for when you see me walk around. Yeah. We ingia kabla tuonekane. Njoo tuonekane. Kumba tu nitikonda tu huko. Cheki. Si nipaki jar, but sina cash sign. Tafuti phone. Alafu nitakuletea location. Mina die walai kadem kako na matiti na madhais kaki get high kana lali shabahai tuna bang julu anajua ako high yeah anazitoka kama kachiwa wakipulizia moshi ya shada jeshi nyama ninja anapenda kukata kudandia mamanzi wenyu kama taska yeah ina mayeng wote wana kudu wana die tuka grace. Kaka changa muka na tunjoti uririz. Nairobi ni kunoma ama demu wako bees. Mina die die. Kadeng minji minji kako fine fine. Tuki kana sema gai gai. Nakako na maguza zina fly fly. Lazima itembe vile inakanda fiatua kama fe bam digi da kajing jong naka shiki sha tunapiga mechi mpaka na 3 fa tunacheza mechi tukiball kififa ushaituma fea ikabidi ukanyonga ushaipigwa kibare ko face na kara kama zimeshika tini karangi ya dau ka black in oka dos my vitu ziki happen round you you don't know. Who you man si jo ana die? Si jo in contain ni ma fake ya man in guai. I'm a black and I forgot the name why. Mboko sai, aki walai. Puja, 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 puja
quarantine, sindio. Eh? Unajifanya wewe unajua kukimbia kijana? Afande ni dawa. Ongea, unajifanya unajua kukimbia. Afande ni dawa nimekuwa kulia bibi. Dawa ya nini? Bibi ndio mgonjwa. Chini kwanza. Kaa chini uweze ongea kwa msimamo. Eh? Dawa ya nini kijana? Unatupima? Eh? Unajua masaa yako yamefika? Amka twende kwanza. Huyu tunachukua. Kama mchezo wako hiyo. Twende sana. Twende bwana.